Kadiri Mubunge, kwa Nangaye Shujaa, kwa Kibunya Mast. Kwa hivyo Kashekwa hata uende wapi, unarudi seneti, kwa seneti itasema Kashekwa Mast. Kuna kijana mmoja, Riga yenu, amefanya makosa makubwa sana. Hajui maana ya amani ambayo imeletwa na Raila Odinga na Ruto kusalimiana. Anafikiri ni mchezo. Sasa after sisi kumpandua Kashagwa, huyu anaenda kuruninga na familia ya Kashagwa, anaanza kusomea rais. Anasemea rais kwamba ati wewe rais, wewe ni mbaya sana, una roho mbaya ya kupangua Rigathi. Maneno sikia, sikia vizuri sana kijana, nakuja huko town kama huko leo utaniona. Sikia vizuri, Kashagwa hakupanduliwa na president. Ruto hana nguvu ya kumwachisha makamu wa rais kasi. Kitu kilichomwachisha makamu wa rais kasi ni katiba ya Kenya. Katiba ya Kenya ndio inasema if you are the principal assistant of the president and you undermine him, then the Senate and the National Assembly of the Republic of Kenya will remove you through impeachment. Kwa hiyo Malala, kwa sababu hata hiyo masomo yako yenye ulikuwa unadanganya ilikuwa ya Werere, hujasoma katiba uelewe, hujui hii ukweli. Hiyo aibu yenye unatuletea, unasomea rais kwamba ana roho mbaya, yenye unaambia rais ati yeye amemdhulumu Kashagwa. Ndugu yangu Malala, sahau. Usiposahau, nitakukumbusha kwamba ili uonje uongozi ya MCA walikuwa ndugu zangu na mabibi zangu hapa Isuha kutoka Maliakalo ndio walikupatia. Unisikize. Namba 2, ili uonje mshahara wa senator alikuwa mimi Chinchin, nilikuachia nikasema chukua. Ili wewe ufanye kampeni ya governor alikuwa Mheshimiwa Musalia Mudavadi, alinyang'anya mimi tiketi yangu akakupatia. Ili wewe uwe na nafasi ya kufanya kampeni ukitumia ndege, aliyekupatia ndege alikuwa President William Ruto. Ili wewe ujenge nyumba ambayo uko nayo hapa Milimani Kakamega, aliyekupatia pesa alikuwa President William Ruto. Ili ujenge hiyo nyumba kwa hiyo shamba yenye babu yako alinunua kule Kutoto hapo Makunga, pesa ya kufanya kampeni ulikuwa unaiba, unaenda kujenga nyumba. Malala, usipowacha, tutakuonyesha sisi kama wazee waliozaliwa Kakamega, wazee wenye tumezaa hawa watoto, tutakuonyesha kwenu ni wapi. Usituletee aibu. Winner, I'm a winner.